Judy Bweni. Na ujikidi niambie. Ungependa mwanaume aina gani? Ninapenda mwanaume machua. Machua, eh? Miaka 35 kwenda mpaka 40. Hebu nione kama huyu ni machua. Bwana Mike, habari gani? Umeingia kwa show hapa na mrembo ambaye niko naye kwa sasa ni Judy Mweni. Ungependa kuongea naye? Ametoka kwa studio sasa hivi. Sijui nini imetokea. Ametoka. Kwa hivyo ungependa kurudi baadaye? Na mamu ameenda. Nani? Mamu? Mamu ana shida link yake, lakini wacha nione kama amerejea. Ndio huyu mamu. Ungependa kuongea naye? Haya. Weka microphone yako karibu na mdomo ili tukusikie vizuri bwana Mike. Na usigwaregware sana kwa sababu unaweza piga kelele. Haya, mamu ndio huyu. Mamu, mambo. Ongea kwa sauti bwana Mike. Poa sana. Okay, okay. Oh, nimekuona hapo na like, nimekuwa nikifuata show. Ongea, sikusikii. Ongeza sauti. Ongea kwa sauti. Nakwambia. Yes. Hello. Yes. Unanisikia sasa hivi? Nakusikia. Okay, nimekuwa nikifuata show na like, nimekuona, nimekulike. Bwana Mike, kama utaongea kwa sauti tutakutoa jamani. Ongea kwa sauti. Watu wanataka kusikia. Oh, pole. Ongea kwa sauti. Kama kuna mtu hapo karibu naogopa atakusikia. Hapana. Ongea kwa sauti mrembo akusikie jamani. Gidigidi. Okay, mama, mambo. Poa sana. Okay, nakwambia nimekuona. Yes. Tangu uingie show nimekuwa nikifuata bila umesema mpaka mtu mmoja kwa serious miaka like nika okay like niko tu hapa. Yes. Yeah, ningependa mimi tuongee, tuone kama tunaweza make like hiyo tuingiane. I wish ningekuwa nakusikia, ningekujibu. Hebu umsikie kidogo, Namsikia kutoka kwa mbali, sijui mbona. Bwana Mike, kama shida ni mitambo yako, kwa sababu mrembo anasema kusikii. Hadi sayamani volume, I don't know. Ni kama unaongea kwa volume ya chini sana. Umeongeza volume? Yeah. Haya, hebu ongea. Nakusikia. Oh, good. Pole kwa hiyo mistake, maybe ni volume ya simu ilikuwa chini sana. Haya, ongea basi. Ni sawa. Okay, like ma nimekuwa nikikupata kuingia kwa hii show. Okay. And nilikuwa like wewe ndio mtu mwenye niliona like naweza move in na yeye kwa hii show bila mpaka qualification zangu umesema. Okay. Yeah, like ulikuwa umesema unataka mtu mwenye above 30 lakini iko 29. Na niko serious natafuta mchumba. Uko? 29. Yeah, na niko serious natafuta mchumba. Yeah, unaonelea aje, ninge prefer like to move in. Maybe zingine tutaongea baadaye. Unajua it's time cause because unajua hapa hatuwezi nini. Naelewa. Ngoja Mike, unataka move in. Tayari unataka kumove in ama unamaanisha nini na kumove in? Unataka yani wewe unataka immediately a move in. Like unajua ni move in. Gidi siku, unajua mimi nikisema hivyo namaanisha like tuingie tu into contact like tuongee vizuri si ati kumove. Oh, ndio mwanzo kuongea. Okay, mimi nimesikia nataka move in mpaka kashangaa mama kwina abebe virago aje nyumbani kebago na mwanze maisha. Hapana. Haya, mama kwina unasemaje ama bado? Amua. Okay. Kwanza acha nikuulize home kwenu ni wapi? Mimi nimetoka Thika. Thika. Yeah. Asante. Watu wa Thika siwapendi. Huyu ni Mkikuyu, si ndio? Mambo ya kabila tafadhali tusiweke kwa hiyo. Hiyo mambo ya kusema mtu ni kabila gani, Mama Queen, tuachane nayo tafadhali, Naelewa lakini hata kama upendi watu wa Thika na waelewa. Hata kama ni hivyo lakini uwezi
sema kabila yote ama mtu ama eneo lote eti kwamba mtu ana tabia. Kama ni tabia mtu kibinafsi, tabia mtu kibinafsi. Hii mambo ya kuja kwa show alafu nasema tu watu kutoka fulani ni wako hivi na hivi, si vizuri Mama Queen, tafadhali. Tafadhali, kama kuna mtu alikukosea, ni huyo mtu alikukosea. Sio jamii nzima, sio kabila nzima ilikukosea Mama Queen. Mamu Queen. Okay. Rekebisha hapo tafadhali, si vyema. Na pia ningependa kupiga hiyo marufuku, piga hiyo kitu marufuku. In fact nitakuuliza Rehema kama tuipige marufuku. Hii mambo ya kusema uko kabila gani? Wewe ongea na mtu, ukiona vile amezungumza na wewe kuna nafasi ya nyinyi kuongea zaidi. Hii mambo ya kabila unaweza muuliza baadaye wakati sasa mnazungumza. Kwa hivyo kama utaki mic, unasema tu sitaki mic, lakini si kwa sababu ya kabila jamani. Sawa Mama Mamu Queen. Ni sawa, nimekuelewa. Kwa hivyo mic, ungependa kusema nini? Okay, lakini kitu kingine. Hebu sikio, hiyo nini yako ina kelele? Hiyo nini yako ina kelele? Zungumza sasa. Okay, nasema. Yes. Kuna vitu tunaweza force pia, mimi baadhi nakubali like akisema hizi na hataki watu. Kuna jua hata mkiendelea like utapata huyu mtu mnakwamana tu urage. In first place like really clear kutoka. Hajapatia chance ya kusikiza. Ama maybe it is good by this sometimes you try someone. Because kuna chance ya kurudi, naonanga watu wakisema tujaribu then tutarudi. Okay. Lakini kama wewe umekubali vile amesema hataki ama pendi watu watika ama kabila lako. Pia juu pia mimi nilikuwa nataka mtu mwenye at least serious, mtu ananipea chance anijaribu maybe unajua kile mmoja atarudi tu kwa shona atapata. Okay. Haya, usijali Mike, najua kuna warembo wengi ambao wako labda pale nje na wanakuona na labda wangependa kuunganishwa na wewe. Kwa hivyo wataingia tu kwa show na ukitokea mmoja urudi tu kwa show ili uweze kuunganishwa, sawa? Okay, nashukuru bwana. Haya, asante sana Mike na karibu sana. Okay. Haya, Mamu tulia hapo, nataka kuleta Rehema zungumzie swala na tupatie sheria kama ni sawa ama si sawa. Rehema, karibu sana kwa show. Umesikia hii tabia ya sipendi kabila fulani ama kabila fulani imeanza kuzidi sana kwa hii show. What's the way? Na tulisema tufunge ukabila. By the way, Gidi, hata mtu akikuja aanze kusema sijui kabila nini, hata don't give them chance. Just do away with them. Yeah. Okay. Kwa hivyo sheria ni wazi kwamba hakuna mambo ya kusema kuuliza wewe ni kabila gani, eh? Hiyo sisi we agreed hapa tukasema mtu akitaka kabila la kwake. We have area chiefs. mtu awasiliane na chifu wa kwake, kwa sababu wewe Gidi unajua watu wanapiga simu hapo. Wewe una wakati wa kuuliza mtu wewe ni kabila gani? Wewe umetoka wapi? Unaona? Mtu akiwasiliana na chifu wa kwake, chifu anajua watu wale wa kabila lao wako area ya kwao. Awasiliane na watu wa kabila lake hapo, maanti zake watamtafutia mtu wa kabila la kwake. Lakini hapa this is an international platform. Hapa unaweza kupata any tribe, bora muelewane. Hata niliambiwa kuna wazungu wanauliza kama wanaweza ingia kwa show, lakini nikauliza wapea link wakuje. Wacha wakuje. Lakini sasa wakikuja wasichana wetu wote watatorokea huko. Wataenda huko. Vijana wetu nao watakosa watu. Wacha kwanza wazungu tuwaeke pending. Haya, karibu sana Rehema, karibu sana.